Hello guys, we are back. We are back guys, we are back. Leo tuko hapa. Sasa. What's up? Uko poa? Niko poa. Majina unaitwa nani? Godam God the Stanley Deadly Dead. Kuinama kuinuka kama gari za Meru kuna kule paka na panya like this. Una Godha tena. Ndio kudonyo ndio kudunda Stanley Deadly Dead hapa kule. Ndio hiyo sasa. Godha tena. Enda pole pole. Cool down. Godha tena. Sasa hivyo ndio watu wanaweza kupata kwa Instagram. TikTok, kila mahali IG, Facebook, Godam Godhe. Godam Godhe. That's a nice name. So, na leo nataka nikuulize wife material kwako ni nani? Wife material kwangu, wife material. Tukienda tu kwa wife material kwangu, kienyeji. Kienyeji. Mbona unapenda kienyeji? Kienyeji ni sukuma ya dhati na mayai. Oh my god. Lakini broiler. Oh, no, pizza. Baga, moja, wapi? Hai, jo hata endi shamba kila siku. Oh. Chama kuchakua. Oh. Kienyeji hivyo hivyo, sukuma na mayai nne na unga baga. Bas ni hivyo. Anaingia shamba na lima kati ya tinga. Eh, eh. Siko zombo yote. Hiyo ni kali sana. Sasa nikuulize kati ya demu yenye mwenye anaenda kazi na mwenye ako home. Nani unaweza taka mgani? Mwenye anaenda kazi ama mwenye ako home? Eh, demu nae kuwa saa demu mwenye endi kazi yoni kama kutupa mbao. Utamangiwa. Mbona utamangiwa? Demu lazima chape kazi, uchape kazi. Kila mtu analeta kitu yake half. Analipa rent, mimi nabai chakula. Nabai chakula nilipe rent. Demu ana kazi ndugu yangu. Lakua nalisha mzigo kwa nyumba zaajo. Si mzigo, si ni demu yako kienyeji. Nimesema waje hapana, lazima ende kazi atakiwa kienyeji. Kazi kazi. Kila kile mboka. Kazi kazi. Kazi kazi. Na kama uko na mtoto, demu ako na mtoto, unaweza taka demu ako na mtoto ama demu ana mtoto. Demu ako na mtoto na demu ana mtoto. Mwenye naweza oa. Mbona nisiwe demu ana mtoto? Mbona simbo? Mimi naoa. Unaoa mwenye ako na mtoto? Kwa nini? Kwa nini unaoa mwenye ako na mtoto? Kwani huyo mtoto mimi hata before nimalize shule class 8. Si nilipeana mtoto hii. Si nalelewa na baba mwingine. Mbona yeye akikuja na mtoto nisilee? Nitalea. Vizuri sana. Pia nitaitwa baby daddy na yeye ni muite baby mami na tuite baby toto. Hivyo na mambo shava. Mambo shava. Mambo shava. Atulipeana mtoto kimaliza class 8. Ndio. Class 8. Class 8 nilikuwa nimemaliza nikiwa niko na junior. Sasa ni mkubwa form 2 ama form 1. Kai. Class 8. Hey, mimi nimeshtuka hiyo. Class 8. Mambo vula hii. Mambo vula hii. At least wao fiti. Sasa nikuulize kitu kingine. Unapenda dem amebeba akona big nyash, big bunda ama dem tu katoto kadogo hivi akana matako kubwa kubwa. Miki tunaangalia kwa dem ni sura na dimanga. Dimanga, dimanga sasa ni hiyo nyash. Dimanga ni hiyo nyash. Sasa ukikosa nyash na hizo ndio vitu nafaa nipige kofi nikiwa kwa bafu. Kai. Lazima tu nipige kitu nitapiga kofi mzuri nisikie papa. Hey, na kama ni mkubwa kukuliko. Hey, sasa hiyo ndio gari kubwa mzuri. Hiyo naendesha hadi nakalia nikioga. So unaweza la? Napenda sana hizo babu. Mabumbu. Mabumbu. Napenda dimanga sana mimi. Hiyo ni poa. Sasa nikuulize. Aya, unafanyanga content gani? Content nafanya ni mingi. Anything comes mimi nafanya. Unafanya? Comes. Sasa ni nani anafanyanga content yako huku kwa nini? Kwa social media content kama yako. Kama yangu hakuna mwenye maiweza. Hata wacha hata Kenya. Sijaona hata wali. Hata majuu. Hata majuu yaiko. Kubeba simiti mbili ya 100 kg na meno. Simiti mbili 100 kg. 100 kg. So na meno. Ah, so hata ukinaona mimi nakuinua. Nimekuogopa. Ogopa. Godha wa mgodhi. Godha wa mgodhi. Muogope. Ukimwona unamuogopa. Make sure una subscribe. TikTok, Facebook, YouTube unampata. Kabisa, sisi wote. Huyu ni Godha wa mgodhi, mimi ni Shii. Tafuta Shii mwenyewe. Mushi mwenyewe. Shiko shiko. Agal toto. Anaitwa Shiro. Agal toto. Agal toto, mtoto beautiful. Sasa, smiling killing. Agal toto na kiloga yenu anaitwa aje? Nyako Majaber, Nyako Mayompo. Uwe ni Mluo? Mimi ni Mjaka half caste Mluya. I speak both. You speak both? Yeah. I love that. Waluya na Waluo wanakuanga best of my favorite. Yes. My favorite. Sasa nataka waambie watu wako kitu. Who is this guy? Wewe una adabu wewe? Una adabu lakini kijana wewe? Okay guys, nawapenda sana siku zote. Nyinyi ni watu wangu, nyinyi ni mabeshte wangu. Thank you. I love you guys. Make sure subscribe, follow and Kinga huwa. I want you to move. I'm a random girl. I'm in the club having my cocktails by myself at the bar. So what is a pickup line that you would tell me that would have me like, ooh, yeah, I definitely want to go home with you or thing. Okay, I can engage in a conversation with you. Hello, how are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm okay. Mm-hmm. If beauty is emotional parliament, then your eyes have it. Mm-hmm. Your partner, my bad.
Lilian of the Fox News, so definitely I have. Oh my goodness, I would give you my number immediately. Now tell me, for example, if you're going to work. Oh, okay, so I pretend I'm talking to my to my person. Bado, share your story. So you know, sasa tunaendelea. Lako tunikwambie. Na njoo kuna mista. But usijali. Ukiwa na mimi, nista kuacha. Babe, I'm really sorry. It's been a good 7 years. I can't do this anymore. Can I go home with you? My hand, Baba. My hand. Nabado. Oh. Tell me when you saw me, you saw me. Ah, yeah, okay. You're still a student. Okay, okay. Let me put my glasses here. Okay. Nasikia unafanya entomology. The study of insects. That's today, which is an idol. Hello guys, we are back. We are back guys, we are back. Leo tuko hapa na msanii mkubwa hapa, msanii mkubwa. Then he's going to introduce himself. Habari yako? Amesema ako poa, msikia sana mama. Ako poa. Msanii, watu wanataka kujua, wewe jina lako inakuanga nani? Amesema jina yake ni Giant wa Kenya, wewe unafanya nini? Si unaongea bro, dada. Si acha niongee. Bwana msanii, tunasikia okay. Tunasikia. Eh? Are you single or you are dating? Amesema ako na bibi. Si unaongea bro. Mimi nimetokea. Kuna wabibi wengi. Wangapi? Si wewe mwenyewe umesema uko na bibi wangapi? My friend. Okay, tulia basi. One advice for my people who wanataka wanaona maisha ni ngumu. Amesema yeye mwenyewe maisha. Haya, hata ona vile alameva. Alafu bro tusipige hapo sasa tukaka. Bro, umeendelea kuni mbizi ujinga. Hey, limoni parangu. Okay. Nimechange from dancing my guy. Nikasema okay. Uko na how much kwa pesa yako? Amesema sahi ana simu hata ataangalia wapi. Jaila. What if upate msaa kutreat vizuri? Akupende, akupe kimunju mpaka usituke. Viewers, let's watch this video. Hello beautiful. Hi. What's your name? Miss Bonnet. Miss Bonnet? Yeah. Which county do you come from in Kenya? Kiambu. Kiambu? Yeah. Kwani kwa hii channel watu ni wa Kiambu wote? Ama tuko county gani? Tuko Kiambu? Kawasukari iko county gani? Kiambu? Ah, so ulizaliwa huku? Mm-hmm, yeah. Na ulizanga watu wanasalamianaje na kilugha yao? Oh, kuhana atea. Kuhana atea. Alafu najibu? Dinauru. Dinauru. Ah, inakaa nitaelewa hizi mambo za Kiambu. Aya, sawa. Welcome to my show. My name is Breezy Beats. I have a few questions for you. Ready? Yeah, I'm ready. Okay. So if you are to get pregnant with a random guy, after a one night stand, would you flash the baby or would you keep it? Okay, if the guy was cute and handsome, yeah, siwezi flash. Kama alikuwa msee like anakaa poa. Siwezi flash juu mtoto automatically atakuwa msupu. So siwezi flash. But so it depends. Otherwise... if ni Steve or simple boy, no. No, na flash. Una flash. And what if ukumbuke huyo msee? It was just a random meet up and you guys Yeah, venye tu nimesema, hata kama tutapatana tena, but the looking, if he was looking good, it matters. But they actually, mtoto anafaa kumata venye anaka. So, it's high time, unatafuta mtu. Sawa. Mtu sawa. Mbona squeezy ladies mko confident sana kujilelea watoto? Yeah, mimi, like for me, mizitaka zi kuwa na ile ati dream ya kuolewa. So, I want just to have kid. I take care of my kids. Bila kusumwana na mtu. Yeah. Yeah.